Je, unapata maumivu makali unapojisaidia haja kubwa? Kama jibu ndiyo, ningependa nikufahamishe kuwa dalili hii inaashiria nini. Unapopata maumivu makali unapoenda kujisaidia haja kubwa, hii inaashiria kuwa umeathirika na ugonjwa wa Bawasiri. Ugonjwa wa Bawasiri ni kupasuka mishipa ya damu midogo ambayo ipo karibu na mfereji wa tundu haja kubwa, na kuna muda mwingine kukupelekea kuota kinyama aidha nje ya tundu haja kubwa au ndani kwa haja kubwa. Lakini ugonjwa huu huwa umesababishwa na sababu nyingi sana ambazo zinaweza zikamfanya mtu akapata ugonjwa huu. Aidha ni mtu kujifungua au wakati wa ujauzito, lakini pia mtu akiwa na choo kigumu, kukosa choo kwa muda mrefu, lakini pia matumizi ya choo ya kukaa, lakini sababu nyingine pia ni uzito kupindukia, na sababu nyingine pia ni kufanya mapenzi nyuma ya kimaumbile. Kwa hizi ni sababu ambazo zinazochangia kupelekea wewe kuweza kupata ugonjwa huo, japokuwa zipo nyingi lakini hizi ni baadhi. Na je, utajuaje kama wewe umeathirika na ugonjwa wa Bawasiri? Dalili ya kwanza ni kuanza kuwashwa sehemu katika mfereji wa tundu haja kubwa, na dalili nyingine unaweza kuona kinyama ambacho kipo karibia na tundu haja kubwa, aidha kwa nje au kwa ndani, na cha ndani huonekana hasa pale unapoenda kujisaidia, kinyi kinakuwa kinatoka alafu kinarudi. Na dalili nyingine utapata maumivu makali unapoenda kujisaidia haja kubwa, na kuna muda unaweza kujisaidia haja kubwa ikaambatana na damu. Kwa hiyo hizi ni baadhi ya dalili ambazo zinazoashiria kuwa wewe umeathirika na ugonjwa wa Bawasiri. Na ugonjwa huu madhara yake ni makubwa sana. Moja ya madhara ya ugonjwa huu ni upungufu wa damu, lakini pia moja ya madhara pia ni kutokuweza kuhimili choo kutokana na maumivu makali ambayo unayopata. Lakini pia ugonjwa huu kwa mwanaume unampelekea kupata upungufu wa nguvu za kiume, na kwa mwanamke huwa inamfanya anakuwa hana hamu ya tendo. Lakini ugonjwa unapozidi kuwa nao kwa muda mrefu na unapozidi kuchelewa kupata tiba, unakuletea saratani ya tumbo mpana. Na unapokumbwa na changamoto ya saratani ya tumbo mpana, itakubidi uweze kufanyiwa operation ili uweze kupata tiba zaidi. Kwa hiyo je, kama umekumbwa na changamoto hii unafanya nini, au njia gani ambazo unaweza kuzitumia ili kuepukana changamoto hiyo? Kwa hiyo kuna njia moja ambayo inatumika sana katika kuitibu ugonjwa huu, na mara nyingi ukienda hospitali mara nyingi lazima watakufanyia upasuaji. Lakini kwa kini imekuwa changamoto sana kutibu ugonjwa kwa kutumia njia za hospitali, kutokana unapofanyiwa upasuaji utapona, lakini kuna muda ugonjwa utakuwa unajirudia mara kwa mara. Kwa hiyo kama unataka kufanyiwa upasuaji na unataka kutumia njia sahihi ya kuweza kutatua ugonjwa huo, unaweza kuwasiliana nasi, nasi tutakuonyesha njia ambayo itakuwa ni sahihi na ya kuweza kuondoa Bawasiri bila kufanyiwa upasuaji.